show them. Hallelujah. MC Freddy pale, dakika 27 zimekatika. Ndani ya awamu ino ya kwanza rafiki zungumza nami. Pale kwenye nambari ya simu ni 0727799744 kwa nambari ya moja kwa moja. Pale kwenye SMS na WhatsApp 0727 0727 500 511. Hello rafiki. Hello wana umwana wa mutiti. Kana kanini mbuo mutite. Nyati matini. Yote taja yote. Karibu mini sana. Mimi nisha karibia. Amina. Niko mzima kabisa. Mhm. Na nimeamuka ndani ya Yesu, nikiwa ndani ya Yesu. Baraka tele. Mimi nataka kusalimia wote wanaotegea. Mhm. Bila kusahau mtu wa nyevu nyevu. Mtu ambao uweze muamini na chakula karibu. Anaitwa mtumishi Lazarus. Ehe. Uweze muachia chakula kaangalie huyo. Mhm. Na nimpate sini ya mpachara, sini ya B. Aha. Jana wa season chief. Mzima. Aha. Mama Victoria kwa maeneo ya Gede. Naam. My Lord, my sister, my easy, my V8, my everything. Anaitwa Lizzy Mutio, Ward Master. Aha. Bila kusahau Excel mwenyewe. Naam. Na timu tanga tanga yote mahali iliko tukiongozwa na bozi wetu William Ruto. Mhm. Na wote wanaotegea. Naam. Na jana tulikuwa na maombi. Naam. Na sote tulienda wengine. Mhm. Na wengine hatukuenda. Sasa hatuelewi wale kuna wani kama kuna watu wapendangi maombi. Yangu ni hao tu. Mtumishi Lazza atatuambia baba alikuwa wapi. Amina. Mimi sina neno, sina usemi kwa hayo. Apale kwenye SMS anasema good morning Lula FM, Mungu ni mwema, ni wanjoi wa maweni, ni koseta, amina baraka tele. Anasema hello mama Victoria, kingori bwana Yesu, asifiwe na mka na kingori, niko amkare junior from mama general mtumishi, ujumbe Mungu ni mwaminifu, amina baraka tele. Anasema FGF na amka na Dixon Moringa, mama Sabrina wa JTC Fragongoni, Fondo wa Dhololo na wengine wote, ujumbe salama salama ndani ya Yesu, Pastor Bob Dennis wa JTC. Morning Kingori, naamka na mtumishi Lazarus George Tuva, Wilson Mwalimu na wengine wote. Anasema ujumbe, let's be careful with our Delilah, have a blessed day. Kate Kateu aka Daktari wa Keki Mikindani, asante sana. Anasema hello Lulu, mume akaje, naamka na Lame Kazungu, Pastor Bob Dennis from Amodi Mpishi Poa, mama Muta na wengine wote. Ujumbe anasema tusiwe na kubaguana, kama mtu ana shida tusaidiane. Mama Kitao Mtangani lakini kwa sasa yuko Kaloleni, salimia watu wangu wa Kaloleni kule Rabai. Asante sana. Thanksgiving Friday na mkana Bob Dennis, baba Boaz Kenny Jr., Fred Kosholo, Nyoka Kinyozi na wengine wote. Anasema na watakia tu siku njema kijana mpole, Dixon Moringa. Hello rafiki. Amen rafiki. Umeamkaje? Nimeamka salama na hisi nimebarikiwa. Naamka na wewe kwanza. Ehe. Mama Kekao tumeenda kwa sala. Mhm. Fragongoni. Ujumbe. Ujumbe watukumbuke kwa sala ni mama Mayai. Asante sana mama Mayai mwenyewe ashawasili. Au Mayai ni wa kienyeji ama ni wa grade? Pale kwenye WhatsApp Julius Kasiwa anasema mtoto mjomba aka Uncle J, nikiwa Watamu anamuka na Pastor Bob Dennis. Amina, asante sana. Anasema na Pastor Frederick Gary Kosholo, Pastor Hastings Janji, Pastor Julius Mwanogo, Bob Katana na wengine wote. Anasema ujumbe, tukeshe tukiomba kwani hatujui saa ya Yesu atakapokuja. Asante sana. Good morning umwana mtiti, ni kijana assistant chief maeneo ya Mongotini, naamka na Cynthia Acheng, Bob Dennis Anderson Mai, Baraka teacher na wengine wote. Anasema ujumbe, Mungu ana ubaguzi. Amina. Ni headmistress kati ya yeye na mka na Furaha Gongoni, Michael Korani, Wilson Mwalimu, Pastor Bob Dennis na wengine wote. Ujumbe, na watakieni weekend njema. Chepsaita Uasin Gishu County pamoja hadi mwisho. Asante sana Elkana. Anajita Elkana Mbiaha. Asante sana pale kwenye WhatsApp. Anasema Mungu, asante sana, sifa utukufu na heshima zimrudie Mwenyezi Mungu milele. Naamka na Bob Dennis Kosholo, Mwalimu Merongo, MC Nzima, Vero, Masi, Mary Katobri na wengine wote wanaotegea. Ni Pauline Mwendea anasema nawatakia siku njema. Hey King Ori, naamka na wewe Flora, Bilha, Fondo, Mkare, Jacob, MC Nzima, Cynthia na wanalulu wote. Ujumbe, Yesu ni jibu. Betty Ekai all the way kutoka kutoka Kwale. Yeah.
Sante sana kutoka semza Kwale. Evelyn Mwabonje, mama Tindi from Kosovo, Mungu mkuu ameniamsha tena. Sante sana vitimbo timbo. Hello wanalulu, salamu zangu kwenu ni Ki. Niki, shabiki mgeni hapa Kazuhoni, Omar Katana Baya. Mungu atukuzwe milele daima. Amina, amina, amina. Hello rafiki. Hello rafiki. Asante sana. Tuzame mpando wa pili. Aha. Naona kuna jumbe hapa. Jamani, niamshie mtu fulani. Fulani. Mm-hmm. Leo ni birthday ya kwake. Mhm. Umtakie tu heri njema kuzaliwa kwake. Mhm. Mm-hmm. Cheza kama wewe mwana mutiti. Mhm. Mm-hmm. Haya. Ujumbe ndo huo. Acha tuone hapa. Hey, na ikipigwa producer anasema tayari simu inakereza. Mm. Hello? Hello. Habari asubuhi. Nzuri. Pole San Maureen. Lakini ni pole nimekuamsha, lakini nilikuwa na zawadi yako na I was traveling from Mombasa na kuja Malindi. Sasa hizi nimefika hapa airport, wakasema ni kudropie pale complex. From who? Kuna your friend, ah? Which friend? Anaitwa Jay. Jay. Sijui Janet or Jay. She is a good friend wangu. Na sasa nilikuwa naonelea pia ni zawadi nzuri. So nilikuwa naonelea kama naweza convert ni kutumia in form of money kwa M-Pesa. What? Zawadi gani? Ni zawadi, ni parcel inakaa nzuri sana. I don't know chenye kiko ndani, lakini sasa mimi sijui kama naweza convert tu ni kutumia 500. Cause alikuwa amesema ni kutumia pale karibu just net tu hapo. Ni drop hapo, mwenye atakuwa hapo hata kama ni watchman mwachie utapika asubuhi. Okay. So naweza kutumia 500 sahi? Don't know. Sasa niache tu ama niende nayo nitarudi wakati nitarudi. Kwa sijui juu nimehamia airport ya Lamu. Acha. Niache hapo complex. Asante sana. Sasa sijui utaipick saa ngapi? Sijui. Na sasa utasimamia hiyo pesa basi. Juu wako nipatia, alisema tu mpelekee zawadi, useme tu hapo just need. Lakini sasa juu mimi sasa mimi nimeleta tu zawadi. Sasa mimi hata nikikutumia kama 500 mimi nitakuwa na nyingine. I don't know, msielewi. Ano Maureen, na kupigia simu kutoka Lule FM Radio, naitwa Kingori hapa. This is your special day. Oh my God. thank you. Asante sana na rafiki yako Janet. Okay, yes. Aliambia bana muamushe huyu dadangu, rafiki yangu mpendwa. Oh, thank you. Na akasema kwamba anakuwish love, hope, na furaha ya milele. Na nakwambia asante sana kwa kuwa rafiki yake mkubwa. Thank you very much. Nimeshukuru pia. Amina. Na mimi nakwambia nini? Na kutakia tu siku yenye baraka, filled with smiles, discoveries and more adventure. Ubarikiwa zaidi. Thank you very much pia wewe. Jimbie kidogo happy birthday. Okay. Mm-hmm. Okay, mimi niimbe. Wewe jimbie. It's your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Maureen. Happy birthday to you. More blessings. Thank you. Burudani la Pwani. Lulu FM. Dundo wa siku. Tunatamba pwani yote. Mombasa, unatupata kupitia 91.0.